kajo. Bado uko hai? Hapana, nilikufa nikarudi kama hizi makarae. Fadhali zikarai mara 10. Jabi, kwa nini ulikuwa unataka kukuua? Habari ya kadimu kako Matilda. Auliza chief. Yaani Jabi una huruma? Kasi ungekuwa na huruma ungekuwa hapa. So tukupatia certificate ama? Vile unajisikia. Niambia kwa kadimu kako penye tapatania atarudi koda ni ya box. Jabi, bwana unakuwaga na wivu. Mbona unakuwaga na wivu Jabi? Huwezi kubali uligeuziwa serikali? Serikali gani? Kuna vitu zingine kwa hii Rai Fourth kupigania. Wewe hata uko moja hizo vitu. Umesahau juzi hapa mkijuana na Kadem Kago? Ungepatiwa dakika kidogo. Ungechapwa kama palifu. Ukosho hiyo statement. Nimuite hapa saa hii. Wewe. Sitaki ujika. Wachana burugo wangu. Wabira siku atajisikia kaa John Cena kuja nitafute. Dare ya kuosha fence kabla nitafute. Weka uze mashati. John Cena ni mkate ya wapi? Mtu hata unauza mashati na we mwenye unavaa nguo nusu nusu. We, hata uganda. Umefanya itaenda. Unikuzugura na mashati. Wengine wenzako wanazugura na magari. Mambo vipi? Wewe ndio mtu wa baisikeli, mimi nafanya nini baisikeli? Yaani kizungu ndogo ndogo inakupiga chenga. Hiyo kizungu hainilipi mshahara, unasikia? Sawa riwainda. Unataka nini hapa na mtu wako Kalekye alishahamishwa? Wewe na skate wewe siku hizi wewe na Trufena mnakuanga nyumba moja? Hapana, si ni nyumba 10. Ni nini nimekuleta hapa? Nashangaa vile unarudia socks mtu amevaa. Nimevaa socks za nani? Unakatiaje Trufena na unajua alikuwa project yangu ya zamani. Oye bekaki. Mpenzi wangu unaita socks chafu? Sasa unataka nimuite nini? Kama wewe ni chogoo charibu kumuita socks chafu tena. Socks chafu kwani kwa nini? What? List gani? Ile nye president alitoa ya watu wa kustep aside. Mbona ni step aside? Makena. Umekuwa ukinganea hawa na umefollow. So tuwachie hata sisi mayanga tujaribu bahati yetu. Kwani? Kuna bangi inachomwa mahali. Mbona leo watu wameamka na kiushenzi hivi? Nilikuona ukisumbua njuguna nikiwa kwa stairs. Sasa hii yako, naona kama ni ugonjwa. Hivi ndio umeona? Sio hivyo nimeona. Eh? Unajua unafai kuanza kutafuta nyumba kwenye wazee wanaishi mapema mapema. Otherwise, utakufa ukiwa single. Sidhani niko na time upuzi yako baby. Wewe unakuanga na time ya nini? Venye mzee nakukimbiza. Unajua unafai kuwa umeanza shopping ya tujeneza jeneza hivi ama nikusuggestie kasako kana kuanga pale ya mazishi turahisishie kazi. Na hii wazimu yote imetoka wapi? Hii si wazimu. Unajua kuna mtu mwingine anakuambianga ukweli? Acha mimi nikwambie leo. Ukweli gani? Unajua wakati wasichana size yako walikuwa wanaolewa, wewe ulikuwa uko unaoga na pombe. Sasa hivi wanaume size yako wameisha. Acha tu niachie hapo nisikuaibishe. Nimemaliza salon. Niko tu sawa. Sawa sawa. Tafuta mchuzi kwa maisha yako mami. Umeboeka mbaya. Kama anuka kineno? Mimi si mzee, anuka ti. Anje nilichuta njuguna. Izana na kingoro. Anuka sisi kama nyama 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 tichuwa kila mahali. Iti mlinani? Mimi si mzee. Kukona yako na kunona yako imanishi naweza kosa mzee.
mbona unakaa ni kama umegogwa na roli ya mawe? Niko sawa tu. Unakaa ni kama umerushwa nje ya train. Sini umbo ya jirani natishia kuniuma. Basi nunua kasati ya tiris tukae mtu wa maana. By the way, rekadi mkako kameeda, simeboeka. I think niko na stress. Sweetie. Usiboeke, nunua kasati. Umenigusa vile umeniita sweetie. Hiyo ndiyo inaitwa customer care. Unajifanya unajari mradi tu atoe kitu kwa biashara. Alafu maisha inaendelea. Wewe ni mtu wangu. Siwezi kubali uboeke na niko hapa. You mean? Afadhali nijitolee nikuwe kadimu kako mpaka upate namna. You mean? Mimi wakasati tipixi. Nia, how much? So sit at two. Be a heartbroken friend. Yeah. Na wewe, ukinunua niko naye mpaka mwisho. Yeah. Mungu akinipatia huyu na mkimbisha mpaka kwa msalaba kesho asubuhi na matunda basi. Siwezi poteza hata dakika. Hii ni kuangukia na si tafadhali. Eish. Sasa siti tuende matembezi kidogo tukule ka test drive kaishati ama. Pole dadi. Niko busy kidogo. Usijali lakini hali arrive. Ala? Kashata? Ni nini mbaya? Ni huyo ex-boyfriend wako amepata nimekaa hapa vizuri. Alafu anaanza kumtukana. Amekutukana ati nini? Mimi ni mtu nimesema mabakishi ya watu. Ikikuja kwa mambo ya wasichana siwezi pata fresh it. Ananiita mimi ati mabakishio? Imagine. Kenye menikasirisha sana ni ati anakuita socks chafu. Ata ameniita nini? Socks chafu. Iko wapi hapa tamzinga? Nataka ni mweke socks chafu kwa mdomo daonge from experience. Ako hapa ndani tu. Hapa kwa compound hapa? Hapo tu. Wewe. Wewe. Ni shetani mugana likutuma wende kunyoroshia mzee? I think niko na stress with me. Stress ya nini nakutuma kwa malenge yangu? Vile marafiki yangu wote wampata watu, mimi peke yake sijapata mtu. Sasa tulie ama? Ana tulifanya. Ana, najua nimekuwa na zaofyo, lakini nakuomba msama. Please, turudiane. Ati? Please, turudiane.